Elhamdülillah ve kafa ve salatu ve selamu ala Resulihil Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ulil vefa amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa tawfiki katika jambo kama hili la khairi na katika faida ambayo kwamba tumeipata na tuwao tufikishie wenzetu ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaficha katika mambo mengine kwa hikma yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha mambo matano au mambo manane kulingana na ulama wanavyozungumza. Ameficha kama anavyosema wengine, anasema akhfa khamsan fi khamsin li khamsin. Ameficha mambo matano katika mambo matano kwa ajili ya sababu tano. Kwanza, kama tulivyo katika mwezi mtukufu, akhfa lailatul qadri fi al-ashr al-awakhir min ramadan liyajtahida an-nas fi shahri kulli. Ameficha lailatul qadri katika kumi la mwisho la Ramadhani ili watu wajitahidi katika mwezi mzima. Na kwanza hiyo. Kwa hivyo ameficha Lailatul Qadri katika kumi la mwisho kwa ajili watu wajitahidi katika mwezi wote. Wa akhfa sa'ata al-ijaba fi yawm al-jum'a. Ameficha saa ya kujibiwa dua katika siku ya Ijumaa ili watu waihawishe siku nzima ile Ijumaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhfa wali Allah fi ibadi. Ameficha yule rafiki yake, yule wali wake katika waja wake, kila yahtaqira an-nasu 'abda min ibadi. Ili watu wasidharau mtu yote katika waja wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhfa al-hasanata al-mujiba wa akhfa sayyi'ata al-mujiba. Ameficha lile jema ambalo kwamba litakufanya wewe upasishe kuingia peponi na ovu ambalo kwamba litakufanya likupasishe wewe kuingia motoni, ili kila yahtaqira an-nas hasanatan min al-hasanat wala sayyi'atan min as-sayyi'at. Haya ni mambo ambayo kwamba ni matano yamefichwa katika vitu vitano kwa hizi sababu tano. Wengine wakazidisha wakasema bali ni mambo manane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha sa'atu, ameficha al-ismu al-azam katika majina yake. Mwenyezi Mungu ana jina ambalo kimuumba nalo hakurudishi. Amelificha katika majina yake yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha as-salatu al-usta katika swala zote. Kama tunavyojua khilafu ya ulama, wengine nasema al-fajiri, wengine nasema al-asiri. Na imefichwa ili watu wajitahidi katika swala zote wakitarajia kwamba ile ndio swala ambayo kwamba ni al-usta, ni bora zaidi. Na Mwenyezi Mungu ameficha as-sab'a al-mathani katika Qur'an. Akadatinaka sab'a min al-mathani wal-Qur'an al-azim. Ulama wengine wamesema ni aya zinazokaririka katika Qur'ani, wengine wamesema ni suratul Fatiha, lakini imebaki kwamba bado hakuna mtu anaweza kusema ni hili na si nyingine. Kwa hivyo kama imefichwa hizi vitu, hikma yake ni mtu kama katika Lailatul Qadri mwezi mzima, lau ingekuwa ndani ya Ramadhani watu wajua ni mwezi ni tarehe fulani ni usiku fulani ndio Lailatul Qadri, basi watu wangeregeza miguu na mikono, wangejipumzisha, wakasubiri ile usiku, wakafanya ibada ile ipate Lailatul Qadri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuambia watu ni usiku fulani, akapanga yotoka yule kuambia Lailatul Qadri ni usiku fulani. Akitoka akaona watu wagombana, wamekosana mazungumzo, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ilikuwa nimetoka kuambia Lailatul Qadri ni nini, lakini ugomvi wenu ndio umenifanya hata siwaambie tena. Fatlubuha fil ashr al-awakhir, au tafteni katika usiku wa masiku kumi ya mwisho. Ulama wakajitahidi, kila yule ambaye kwamba yuona Lailatul Qadri katika usiku fulani akajazimia kwamba ni nini, ni usiku huu. Wengine wakajitahidi katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine akisema fi sab'i khalauna, ama mfano wa hadithi kama hizo, zile witri za mwisho la kumi la Ramadhani. Wengi wakasema katika madhehebu yetu Shafi akasema ni usiku wa kuamkia 23 ama 21. Wengine ambao kwamba inaonekana ndo kauli yenye nguvu wakasema ni usiku wa 27. Hata wakafanya istinas, si dalili, yani istinas kwamba angalia mpaka ile sura inaoeleza Lailatul Qadri yenyewe inao hii namba 27. Inna anzalnahu fi laylatil qadri. Lailatul Qadri harufu ambazo kwamba ni 9 na zimekuja mara 3, 9 mara 3 ni 27.
kisha wakasema inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khairun min alf shahr salamun hiya ini hiya ni neno la 27 katika maneno 30 ya hii sura akasema angalia pia ni tarehe 27 kwa hivyo lakini haya yote ni kila mmoja mwanachuoni yofanya ijtihadi kutafuta ni namna gani nitaijua hili la tukadi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivuficha saatul ijaba kuna wakati ndani ya siku ya Ijumaa mtu akiomba yojibiwa dua ni wakati gani na saa sio saa ya dakika 60 ni muda ni gani haujulikani uombe dua wewe siku nzima Ijumaa utapata ndio hata ulama akasema mtu akiwa ana haja yake muhimu sana kubwa ajifunge kuanzia alfajiri Ijumaa mpaka magharibi aombe tu dua imejaribiwa kwamba hakosi kujibiwa kwa sababu ndani madamu iko ile saa na yeye ameomba ndani ya Ijumaa nzima atapata kwa sababu ataipata ile saa tu ijabu wengine wakafanya bidii kutafuta haswa zaidi tutafute wapi wakati khatibu ipanda mimbari baina khutba mbili kabla ya swala baada ya swala sidatuna Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye baada ya alasiri na kubaila almaghrib yani alasiri isonge mpaka alikuwa akimtoa kijakazi akimwambia angalia umebakia muda gani alasiri ukibakia yani muda kidogo ndio akianza kuomba dua kijitahidi akisema hii ya saatu ijabu hii ndio saa ya kujibiwa dua ameficha alismu alazam jina lake tukufu ambalo kwamba ukimuomba nalo mtume sallallahu alaihi wasallam idha dua ya asema idha dua ya bihi ajaba idha suila bihi ata mizingo na jina ambalo akiombwa nalo yajibu na akiuomba akiulizwa jambo upeana kwa sababu ile jina tukufu haikujulikana ni gani kuna kauli takriban 40 ama zaidi anasema ni Allah kwa sababu ndio yani alamun ala dhat wenye kusema ni alhayyul qayyum wenye kusema ya dhal jalalil ikram wenye kusema ni mkusanyiko wa majina na kuna baadhi ya ishara katika hadithi mtume akisema katika suratu ali imran mtume sallallahu alaihi wasallam akimuona mtu akiomba allahumma inni as'aluka bi annaka anta allah la ilaha illa anta al ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad akasema laqad da'a allah bi ismihi alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta alimuona mtu akiomba kama hivyo akamuona mwingine akisema ya hayyu ya qayyum bi as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram akasema laqad da'a allah بالاسم الذي تدعو به اجاب واذا سئل به اعط sasa wakafuatilia hadith ni lipi lina tukufu kwa sababu ukiomba hukosi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa ilham amtakaye katika waja wake na akalijua wale ambao kama yeye wampenda waja wake akawa mtu akiomba jambo lolote yalipata lakini na hawa waliopewa jina kama hili Mwenyezi Mungu amewapa rahma pia na waja wake sio watu wa kuapiza wepesi kuapiza mtu kumuombea mtu mabaya ndio hata yule mwanafunzi mmoja ajua shekhe lake ana nini anaibijua hili jina tukufu la Mwenyezi Mungu alismu al-a'dha akapatikana na jambo katika mtu ambaye kwamba alikuwa kimuudhi yule mwanafunzi leo amemkera hiyo siku kwambia bana leo mimi au amenishinda kamfuata shekhe naomba uniambie ile alismu al-a'dha nini ambaye naomba na haja moja tukisha basi muombe Mungu alisahuzishe lakini nataka kuomba nataka nini kumwapiza yule yani yule udhi watu bwana na nimudhi siku moja yule shekhe akamwambia na ndio nataka kuomba nini kabla nataka kumwapiza mtu fulani amenifanya kadha wa kadha yule shekhe akamwambia huyo mtu yuaniudhi mimi miaka kadha na kadha mimi nasubiri sijawahi kumwapiza ili jina hapewi isipokuwa mtu ambaye kwamba moyo wake umejaa rahma na waje Mwenyezi Mungu yule mwanafunzi na akapata funzo na akaendelea kujitahidi katika kujisafisha moyo wake ili afike daraja ya yule shekhe wake na yeye angalau labda atalipata jina kama hilo na ulama wasema yeye omba kwa majina ya Mwenyezi Mungu yote ala smaul husna unayojua yote na kila ile ambayo kwamba yamegusiwa zaidi na wanazuoni uyashike zaidi alhayyul qayyum ya dhal jalali wal ikram allah wengi wamesema ni katika alismul azam na haya mengine yaliyobaki inshallah tutaeleza katika kipindi kinachofuata.